lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo wa kuelewa zaidi kuhusiana na mtaala mpya, kwa sababu wao ndio wahusika wakubwa ama wale tunaita wa implementers, watekelezaji wa mtaala mpya. Kwa maana wakitoka hapa wataenda kuelekeza walimu kwa ajili ya utekelezaji wa mtaala mpya. Na lengo la mtaala mpya, unajua mtaala mpya unapoanzishwa unakuwa na mambo mengi ya kukidhi matakwa ama mahitaji ya taifa kwa wakati huu. Kwa hiyo mtaala ulioboreshwa ni mtaala ambao unakidhi mahitaji ya sasa kwa taifa letu. Kwa hiyo mimi nachowaambia, kwanza wewe watulivu, lakini pia wewe wasikivu kuweza kupokea hiki ambacho wawezeshaji wanatupatia, ili baada ya hapa sasa tuwe vizuri ama wawe vizuri kwa ajili ya utekelezaji. Baada ya hapo tutataka tuone matokeo sasa ya hiki ambacho wamepewa leo kwa ajili ya uboreshaji wa elimu yetu kupitia mtaala mpya. Nimekuja halmashauri ya jiji la Mbeya kuja kuwezesha walimu wakuu wa shule za msingi kwa mkoa huo kutoka shule za serikali na za binafsi kushiriki mafunzo ya mtaala ulioboreshwa. Malengo mahususi ni kuelewa kuhusu mabadiliko ya mtaala uliofanywa uboresho na namna ya kusimamia mtaala huu katika ngazi ya awali na msingi. Hilo ndio lengo kuu la mafunzo haya. Moja malengo mahususi ni kubaini mafanikio na changamoto wanazokabiliana nao na namna ya kuzitatua. Kama tunavyoelewa, changamoto zipo katika taifa lolote, lakini kuna njia sahihi za kukabiliana nazo. Tunasema challenges are there, but there are effective best practices to overcome the challenges. Kwa hiyo tumekuja na wawezeshaji mahiri, na tuna imani baada ya mafunzo haya walimu wote watakuwa wamejengewa uelewa huo. Na sasa mafunzo yanaendelea katika mikoa yote, halmashauri zote nchini Tanzania, mpaka kamilike watu wote tuweze kuongea lugha moja, ili kusiwe na shida katika utekelezaji wa mtaala huu ulioboreshwa. Tunaelewa makusudi mtaala huu unataka tumalize vipi, vijana wetu wamalize vipi, ili waweze kuwa vijana bora wa taifa letu la Tanzania. Jina langu naitwa Bez Benjamin, ni mkuza mitaala kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania na ni mwezeshaji katika mafunzo ya walimu wakuu juu ya mtaala ulioboreshwa mwaka 2023. Mafunzo haya yameandaliwa na Wizara ya Elimu ikishirikiana na TAMISEMI pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania kuhakikisha kwamba walimu wakuu wanapewa mafunzo kabilishi juu ya utekelezaji na usimamizi wa mitaala iliyoboreshwa, hasa mitaala ya elimu ya awali na mitaala ya elimu ya msingi. Mafunzo haya yatakuwa na manufaa kwa walimu wakuu kwa sababu hawa ndio watekelezaji na ndio wasimamizi wa mwisho katika utekelezaji wa mitaala. Tunaamini kwamba walimu hawa baada ya kupata mafunzo haya wataweza kwenda kuwezesha walimu wao kusimamia utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ya mwaka 2023. Na kikubwa zaidi ni kwamba walimu watapewa mbinu, watapewa namna ya kusimamia, namna ya kuandaa masomo, namna ya kufanya ufundishaji unaojenga umahiri na namna ya kufanya upimaji ambao unakazia katika ujenzi wa umahiri. Jina langu ni Naomi Amon, mwalimu mkuu shule ya msingi Mwasote iliyopo Mbeya jiji. Nimefurahi sana kuwa mshiriki wa mafunzo ya mtaala ulioboreshwa. Nimefurahi kupata haya mafunzo kwa sababu kwanza nilikuwa sielewi mtaala ulioboreshwa ni kitu gani. Lakini kwa kupitia haya mafunzo nimeelewa mtaala ulioboreshwa, hasa kwa yale masomo ambayo watoto wetu watakwenda kujifunza wanapokuwa katika elimu msingi mpaka elimu ya sekondari. Nina uwezo sasa hata wakwenda kuielimisha jamii inayonizunguka, lakini mbali na kuielimisha jamii inayonizunguka, nina uwezo pia hata wakwenda kuwaelimisha wanafunzi wangu huko shuleni. Nina kila sababu ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwa mama yetu Mama Samia ambaye ni rais wetu, na yeye ambaye ndiye aliyekuwa mwanzilishi wa kwanza wa haya maono, mabadiliko haya ya mtaala. Tunamshukuru kwa ajili ya maono yake haya ambayo kwa sasa tumejua nini faida ya watoto wetu kwa baadaye. Na mimi kama mwalimu mkuu ninaahidi kwamba haya mafunzo nitayafikisha ngazi ya wanafunzi, lakini pia ngazi ya jamii yote inayonizunguka, sehemu ya shule, lakini pia hata pale mahali ninapoishi.